Quincon. Hii siku ya kwanza tarehe 4 mwezi Juni mwaka wa 2018, shirika la IGF kupitia msaada wa kifedha wa Alert International imezindua kilalo cha Luberizi ambacho kinaunganisha vijiji vya Lemera na Mshegerezi. Hapa ni ndani ya groupement ya Lemera Sheferi ya Wafuliru tarafani Uvira. Kufuatana na Kashogo Mathias, mkuu wa IGF Palemera, ametamka kuwa wametengeneza kilalo hicho kwa lengo la kusaidia raia pia wakulima. Kwa jina la Kashogo Mathias, kiongozi wa shirika IGF Palemera. Hii kilalo ni kilalo inapatikana kati ya notability ya Mshegereza. Na pia inapatikana katika notability ya Mshegereza. Kilalo hii inaunganisha mijiji 21 ambao watu wanapita hako, wanalema soko, watoto wanaenda kwa masomo na wengine wanaenda mashughuli mbalimbali. Hii kilalo tangu 2016 ndio kilalo ilibomoka. Gari haikuwa inapita tena, watu hawakuwa wanapita, na wakipita wanapita ndani ya maji. Mwaka 2016 mtu alienda hapa kwa ajili ya mtoni kuja na ikaleta tatizo kabambe. Wakati Sheferi iliona namna ile na ushiafi makazi tunafanya huko ya makahawa, ikalomba ile msaada. Kisha wazamini wetu wa Alerte International nao wakasikia ile malalamiko ya ushiafi, wakaitika kutumika hii kilalo. Mmetengeneza kwa lengo gani? Lengo ambayo imetuma mmetengeneza hii kilalo ni ipi? Lengo la kwanza, watu wapite na mizigo na watu waende kwa masomo, biashara vipite. Juu bila hii kilalo, soko ya Rubanga, soko ya siku ya tano, soko ya Nufungi, soko ya Luberisi haikuwa nalema. Juu chakula yote inatoka mumilima hii inapita kwa hii kilalo. Lengo ile ilikuwa kusaidia watu wapite na mizigo yao na watu waende kwa mashughuli yao bila hata tena kupita mumai wapate matatizo ya maksida. Baada ya uzinduzi wa kilalo hii, raia wa Lemera na vijiji vya Mshegereza waliokuwa kwa sherehe hii ya uzinduzi wa kilalo hicho wameshukuru shirika la Ujiafi ndani ya maneno haya. Tugira muaminda resimba turua kalingi shiada. Jio, furaha yetu ni mingi sana. Mimi ni notable. Kufuatana na hii marute ya desert ya Gricon, watu walikuwa wanaanza sumbuka sana. Bo, IGF ni nuru, IGF ni tala. Imeleta maproje ya mingi, imefanya mapipiniere ya kafe, kusudi watu wapate ile resete ambayo mbelji alikuya kuplante huku mlimo wa kahawa. Wake Balwire Ngulire Amos ambaye amewakilisha kuja kumrepresente kwa hii seremoni ndogo ya kuzindua kilalo yetu. Nasema mara ya kwanza natoa shukrani sana ambazo mwami anyambia za kwanza, nitoe kwa shukrani kwa IGF ambaye amepokea msaada huu na kuleta kwa roho baridi, kwa sababu unaweza pata unaweza kuwa na mwenye ataweza kupatia, ukikosa yule ambaye atapatia kuleteye ile kitu haitakufikia. Na kupitia hilo nasema asanti sana kwa kazi ambazo IGF amefanya, na tunajua kama sio kazi hii ya kilalo tu amefanya hapa, huko kazi zingine ambazo ameweza kutengeneza kama vile kilalo ya Dole, na kazi zingine amefanya kwetu, na kama vile tena mradi wa kahawa ni ya muhimu sana kwa maendeleo yetu. Kilalo hii si ya mtu mmoja binafsi, ni kilalo ambayo itatumikisha populasio yote ya Bufuliru na hata na wengine ambao watakaokuwa na haja kupita kwa hii kilalo. Bako siku mingi ambayo Handicap International aliweza kutengeneza hii barabara. Lakini hapa saizi na representé directeur général wetu wa IGF. Kama gisi mulivyosikia Kashogo alitangulia kusema, kweli
mtafahamia kama haiko lemera tu mu Kongo ma infrastructure zina pose problème hasa sana barabara na vilalo. Hakuna maendeleo ya nchi, hakuna maendeleo ya mugini bila vilalo, bila barabara. Ndio maana wakati tulipata watu kutoka Lemera kusema kama ingilikuwa vizuri zaidi ijiafiki silikuja na mradi huku Lemera iwasaidie kwa kutengeneza barabara na kujenga vilalo. Ndipo hapo tulipofikiri tukaona kama ni ya muhimu tukajadiliana na wakubwa wa Lemera tukawa representé par les chefs ingénieurs wakaidentifie kilalo yenye tuko hapo saa hizi na njo ikakuwa rehabilité. Tutaenda kushukuru kwanza wafadhili wetu. Hii ni projet yenye kufinansia mkadri ya Starec ya mfond ya cohésion sociale na kwa kupitia Alerte Internationale. Tunawashukuru sana kwa sababu hatungifikia tunafika leo bila hapo kutuunga mkono kiakili, kimawazo na kipesa. Kipesa maana yake kia pili. Tunaenda kushukuru ni notable de cette Karenga kwa niaba ya sheferi ya Bafuliru, kwa niaba ya mwami wa Bafuliru, sisi tuna furaha kubwa sana kupitia muradi ambao umekuja kufanyika hapa kupitia shirika Ujafi. Ni mshindikizaji mkuu ambaye alisema kama atatushindikiza sisi kama walimaji wa kahawa na walimaji wa kila mbegu kama vile mahindi, maharagi, kama vile maharagi mbalimbali na mihogo pia. Nikiripoti kwa niaba ya imurenge.com, mimi ni Freddy Salus. imurenge.com. imurenge.com. imurenge.com.